nani anatuambia tumungoja hapa na DC, naona ndi huyo. Iko hapa tu karibu. Bila kupoteza wakati, sababu tumechelewa kidogo. Na bado walienda town wengine watatu join tu. That is lawyer Patan Shainuk. Kwa hivyo kwa wale ambao wako hapa, na wale viongozi wenzangu wenye tuko nao hapa, tuko na chief ya Kaptir, na chief ya, na assistant chief ya na kwa Moru, na ya Lorogon. Wale wengine hatukuweza pokea hawa, nafikiri pia wataweza kujoin, labda wako njiani wanakuja. Hatukufikia sasa, walikuwa hawajafika. Na walikuwa wametuambia kwamba watafika. Ingilia wapi? Atoweva. Chini, angie chini paka na kutawa. Kwa mkono ya raia zaidi ya 150. Ambo sisi wetu anacho chanje na kikinga lanja go pika nyori chaye punuki shale 100. Nataka nichukue fursa hii kusema kwamba wakati tunaelekea Krismasi, tunatakia watu wetu kuishi kwa amani, hasa sisi hapa Pokot na majirani wetu Watukana, Marakwe na wengine, kwa sababu kuishi kwa amani ndio itaweza kukaundi hii kuendelea. Na tunataka wale wakora wachache, wale wanatatiza watu wetu, askari wetu waandame wale wanafuruka amani. Lakini tukiunga mambo ya amani ama mambo ya kutuliza mambo ya fujo na mambo ya uhalifu, pia nashutumu sana askari wale wamewekwa pale Marich. Hii ni serikali yetu ya Kenya Kwanza, na yale mambo ambayo yaendi mzuri, lazima tuseme ukweli kwamba wale askari wamemwaka pale Marich katikati ya kaunti hii. Wananchi ambao wanaendelea na kazi zao za kawaida wanasumbuliwa na askari ambao wangetakana kuwa mpakani mahali kuna tatizo ndogo ndogo kwa mambo ya usalama. Sijui ni nani huyu ameamrisha, na sisi viongozi pia ni macho ya serikali, na tumeongea hata na county commissioner na security team ya county. Hawaelewi ni kwa nini askari wameletwa pale ambao wanafuruka mambo ya kawaida ya wananchi. Wananchi wanaenda soko, wanapeleka vitu vyao, wanapakuliwa, wanamwakiwa vyakula vyao wakati huu wa njaa. Mimi nashutumu sana kama gavana, na mimi nataka niulize rais na serikali yetu ya Kenya Kwanza ya UDA kwamba hiyo mambo ambayo inafanyika Marich hapa, mimi siyafurahia kama gavana wa kaunti hii, na hatua ichunguzwe sana, kwa sababu hiyo pia itakuja kuleta mambo ambayo si mazuri, kwa sababu watu innocent wanafurukwa kila siku, wanatoka Sigoru, wanakuja soko Kapenguria, wanaangaishwa bure na wajui yale yalifanyika kwingineko. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni misinformation ambaye mimi nataka niseme kama gavana wa kaunti, hatuwezi kubali. Ikawa serikali yetu na rais amesema ile mambo ya kuangaisha wananchi kwa njia yote haitakubalika, na mimi sikubali. Na mimi nataka niambie wale wamefanya hivyo waondoe hao askari wamekuja hapo Marich, sababu mimi juzi nilipita hapo nikaona bila wanahangaisha wananchi. Na mimi kama gavana nasema, na tena gavana wa serikali hii tumeunda, tutaki tena askari hao kuja umise watu raia ambao hana hatia, innocent wananchi. Mimi kama gavana nafikiri hiyo ndio msimamo wa viongozi wa West Pokot kwamba mambo kama hiyo hatuwezi kubali iendelee.